moja ya jambo ambalo linadaiwa ni utekaji. Mambo ambayo yanasemekana kwamba yanaleta chuki kubwa katika taifa: moja, utekaji; mbili, kukosekana kwa ajira kwa vijana; tatu, wananchi kutosikilizwa; nne, viongozi kuishi maisha starehe; tano, matumizi mabovu ya rasilimali za umma; sita, matumizi ya nguvu kupita kiasi. Haya ni baadhi ya mambo ambayo wananchi wetu wanasema wanayachukia. Ni kweli kabisa. Sisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, naomba tu nihitimishe na nyinyi wenzangu pia muweze kuzungumza. Sisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tumejipanga na wenzetu. Hata sisi wenyewe tunalaani sana vitendo vya utekaji. Hii naomba mnielewe kabisa. Kama mnakumbuka, kuna siku moja pale Kiruvia kuna mabwana moja mabonge walikuwa wanamchukua bwana moja kumpakia kwenye noa. Kama mnakumbuka vizuri. Mmemsahau tu jina yule kidogo. Tarimo. Ukienda kuangalia kitu ambacho kilikuwepo pale, ilikuwa ni masuala pamoja na mengineyo yaliyokuwepo, ni masuala ya kimapenzi. Katumika dada mmoja ampigie simu yule bwana, wakutane kwenye kale ka hoteli kaliko kuwepo pale. Yule bwana anapokwenda pale hamuoni yule dada, lakini anaona kuna jamaa wengine ambao wako pale. The moment tumetangaza, wote wakakimbilia njia za Ifakara na sehemu zingine. Tukabahatika kwenda kuwakamata na vitu vingine vya namna hiyo. Ripoti ilitolewa na jeshi la polisi. Lakini kinachosemwa hapa kwamba mbona hamzungumzi kwa sauti kuhusu utekaji? Na nataka niwaambieni brothers and sisters, ni vitu ambavyo wakati fulani mtu akipanga kuwa na nia ovu katika taifa, anaweza yeye mwenyewe akaangalia hivi ni mtu gani nikimspot, jamii moja kwa moja itasema aliyefanya hivi ni huyu. Nadhani kisheria mnajua vizuri isiwe ni jambo gani. Hiyo ni assumption ya kwanza. Lakini assumption ya pili ni kama kwenye huu uchaguzi. Wao wanasema polisi wameua. Hiyo ni statement ya kwanza. Lakini ikija kubainika, nachukulia tu kwa mfano kwamba kundi la pili lilikuwa na silaha, lilikuwa na visu, lilikuwa na mapanga. Haya yenyewe yanaweza kuwa alifanya kazi kwenye nini? Yanachukulia tu mfano. Kwa nini? Ni kwamba by concept mshika bunduki ni polisi. Lakini why if kuna jambazi ambaye na yeye kaingia humo kwenye huo mkumbo, kashika naye bunduki yake itakuwa ilimpiga nani? Huu ni mfano, sivyo navyotaka kusema. Lakini nani atakuja kusema haya? Tume iliyoundwa inaweza kudetail zaidi tukaja kufikia huko. Kwa sisi na wenzangu hawa wakuu wa wilaya hawa tunakemea sana masuala yote yanayohusiana na masuala ya kiutekaji.